Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari na Leonard Mubali. Shukran Samia Wami. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza ushuru mpya kwa bidhaa zinazoingia nchini humo, huku akiita hatua hiyo kama ukombozi wa Marekani. Kwa sasa bidhaa za kutoka Uingereza kuingia nchini humo zitatozwa 10%, ambapo bidhaa kutoka Umoja wa Ulaya zitatozwa 20% na baadhi ya nchi zitalipia ushuru wa hadi 50%. Akizungumza na hadhira iliyoalikwa katika bustani ya Rose katika ikulu ya White House, Rais Trump amesema walipa kodi wa Marekani wameibiwa vya kutosha na wageni kwa zaidi ya miaka 50 na kwamba hilo halitatokea tena. In a few moments I will sign a historic executive order. Baada ya muda mchache nitatia saini agizo kuu la kihistoria la kuanzisha ushuru wa usawa kwa nchi zote ulimwenguni. Kwa usawa unaoonyesha kuwa wanatufanyia sisi na tunawafanyia wao. Ni rahisi sana, hatuwezi kuwa na urahisi zaidi kuliko hiyo. Hii ni moja ya siku muhimu zaidi kwa maoni yangu katika historia ya Marekani. Ni tangazo letu la uhuru wa kiuchumi. Kwa miaka mingi raia wa Marekani waliofanya kazi kwa bidii walilazimishwa kujiweka pembeni, huku mataifa mengine yakitajirika na kuwa na nguvu. Mengi ya hayo kwa gharama zetu. Lakini sasa ni zamu yetu ya kufanikiwa, na kwa kufanya hivyo tutumie matirioni ya dola kupunguza ushuru wetu na kulipa deni letu la taifa, na yote yatatokea haraka sana. Kwa hatua ya leo hatimaye tutaweza kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, kubwa zaidi kuliko hapo awali. Greater than ever before. Hamas imekataa pendekezo la hivi karibuni la Israel kusitisha mapigano Gaza, ikiwashutumu Israel kwa kujaribu kuhujumu mpango ambao tayari umewekwa na upatanishi kutoka Misri na Qatar. Hamas imeonyesha kuunga mkono pendekezo la upatanishi la kusitishwa vita kwa siku 50, ambapo wanajeshi 5 wa Israel wataachiliwa huru badala ya mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Baada ya kukaa jela kwa miaka 8, mhubiri maarufu raia wa Nigeria aliyetuhumiwa kuwabaka baadhi ya wanawake katika kanisa lake huko Afrika Kusini ameachiliwa huru na kukutwa hana hatia katika mashtaka yote. Esther Lwambano na taarifa zaidi. Timothy Omotoso, tangu kufunguliwa kwake mashtaka na hatimaye kuhukumiwa kufungwa, alikuwa akiakana mashtaka hayo 32 katika kesi ambayo mwenendo wake ulikuwa ukirushwa moja kwa moja kupitia runinga na kuwa moja ya kesi maarufu na inayofuatiliwa nchini humo na maeneo mengine ya dunia. Mnamo mwaka 2018, shahidi mmoja mwanamke aliambia mahakama kwamba alibakwa na mhubiri huyo ambaye alikuwa akiliongoza kanisa hilo katika jiji la Port Elizabeth, na kwamba wakati anabakwa alikuwa na umri wa miaka 14. Akitoa uamuzi wa kesi hiyo, hakimu aliyesimamia kesi hiyo amesema kuwa Bwana Omotoso amepatikana hana hatia kwa sababu waendesha mashtaka waliendesha kesi hiyo vibaya na bila kuzingatia misingi ya haki. Na rais wa zamani wa Costa Rica Oscar Arias anasema visa yake ya Marekani imefutwa. Arias, ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya Nobel, amesema alifahamishwa kuhusu uamuzi huo wiki chache baada ya kumkosoa hadharani Rais Donald Trump, akimlinganisha tabia zake na zile zilizowahi kuwa tabia za mfalme wa Roma. Hii ni BBC. Taarifa ya habari kuu za dunia imesoma kwako na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika, ikiwa ni pamoja na Bomba FM nchini Tanzania, Radio Kitara nchini Uganda, Nyota FM nchini Kenya na Radio Muungano Ben katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kupitia internet, andika bbcswahili.com, ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Samia Wami nikiwa hapa Dar es Salaam. Tuanzie nchini Marekani, ambapo Rais Donald Trump ametangaza viwango vipya vya ushuru vya bidhaa kadhaa zinazoingia nchini humo. Magari yanayotengenezwa nje ya nchi hiyo, kwa mfano, yanapoingia Marekani yatatozwa 25%, huku bidhaa zinazotoka nchini Uingereza zitatozwa 10%, na bidhaa zinazotoka nchi zingine za Ulaya zitatozwa 20%. Mwenzangu Omar Mkambara ana taarifa zaidi. The United States will implement reciprocal tariffs on... Huyo ni rais wa Marekani Donald Trump akitangaza viwango vipya vya ushuru, ambapo utekelezaji wake utaanza rasmi Aprili 5 mwaka huu. Wakati akitangaza viwango hivyo, Trump ametangaza kile alichokiita ni kwamba siku ya ukombozi kwa Marekani.
akisema kwamba itakumbuka kama siku ambayo ustawi wa Marekani ulirejeshwa kutokana na kutoza ushuru wa forodha kwa bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ya nchi. Alisema walipa kodi wa Marekani walikuwa wanaibiwa na wageni kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita, lakini jambo hilo halitofanyika tena. My fellow Americans, this is liberation. Wamarekani wenzangu, hii ni siku ya ukombozi. Tuliisubiri kwa muda mrefu. Tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2025 itakumbukwa milele, siku ambayo viwanda vya Marekani vilizaliwa upya, siku ambayo hatima ya Marekani ilirudishwa, na siku ambayo tulianza kuifanya Amerika kuwa yenye utajiri tena. America wealthy again. Mataifa yatakayoathirika zaidi na viwango hivi vipya vya ushuru ni pamoja na Cambodia, ambao wanapaswa kulipa asilimia 49 ya ushuru katika bidhaa zao. Vietnam watalipa asilimia 46, wakati taifa la China wakipaswa kulipa ushuru wa asilimia 35, huku Afrika Kusini wao wakitakiwa kulipa asilimia 30. Hakuna ushuru wa ziada kwa mataifa ya Canada na Mexico. Mkuu wa Benki Kuu ya Ulaya amesema ushuru mpya uliopangwa na Trump utasababisha uharibifu duniani kote. Na akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, kiongozi wa wachache katika Seneti ya Benki ya Ulaya, Chuck Schumer, amesema ushuru wa Trump utakuwa na manufaa kwa matajiri peke yake. The worst thing about it, jambo baya zaidi juu ni kwamba inaumiza sana familia za Marekani. Inakadiriwa kuwa familia za Marekani zitalipa zaidi ya dola 5,000 kutoka katika mifuko yao, huku bei za kila kitu zikipanda. Kwa nini Trump anafanya hivi? Sababu moja, anataka kuchukua pesa alizopata kutokana na ushuru ili kuwapunguzia mabilionea kodi. Give tax cuts to billionaires. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni alisema ushuru mpya ambao umetangazwa na Trump haukuwa sahihi, na ana matumaini kwamba Marekani itafanya kazi na Ulaya ili kuweza kuepusha vita ya kibiashara ambayo itadhoofisha nchi za magharibi. Ni taarifa yake Omar Mkambara. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imetangaza kusitisha mapigano kwa muda wa wiki 3 ili kujikita zaidi katika kurekebisha miundombinu muhimu na uokozi kutokana na taifa hilo kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea wiki iliyopita. Shedrack Masasu na taarifa zaidi. Mkuu wa serikali ya kijeshi Min Aung Hlaing ameamuru kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya makundi ya waasi ambao baadhi yao ya waasi tayari wametangaza kusitisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Viongozi wa jeshi la Myanmar wamekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka jumuiya ya kimataifa kwa kuendelea kupambana na wapinzani wao katika wakati ambao taifa limekumbwa na tetemeko kubwa. Tangazo hilo la kusimamishwa kwa mapigano lilitangazwa kwenye runinga ya taifa. Kwa kuhurumia waathirika wa tetemeko la ardhi kote nchini kutokana na operesheni za uokoaji na ukarabati, kipindi cha kati ya tarehe 2 mpaka 22 Aprili kimetangazwa na jeshi kuwa cha usitishaji wa vita kwa muda. Jeshi nchini Myanmar limekiri kuwa liliufyatulia risasi msafara kutoka China uliokuwa ukielekea kutoa misaada baada ya tetemeko la ardhi kutokea. Magari 9 ya shirika la Msalaba Mwekundu la China yalishambuliwa yakiwa yanapita katika jimbo la kaskazini la Shan. Hakuna aliyejeruhiwa katika msafara huo. Wanajeshi walisema hawakuwa na taarifa kuhusu msafara. China ilizitaka pande zote nchini Myanmar kutoa kipaumbele kuwasaidia wahanga wa tetemeko hilo. Ni taarifa yake Shedrack Masasu. Na jijini Kinshasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jitihada za kuwaunganisha Wakongomani bado zinaendelea. Mapema wiki hii, Rais Felix Tshisekedi aliongoza mkutano wa vyama mbalimbali vya kiraia baada ya vyama vya kisiasa kutoka upinzani kukataa kushiriki. Hata hivyo, kufikia jana, baadhi ya viongozi na makada kutoka vyama vya upinzani wameanza kushiriki, ikiwa ni pamoja na kundi la vijana kutoka vyama vilivyokuwa vikimuunga mkono Rais mstaafu Joseph Kabila. Belechi Msoshi ambaye ameendelea kufuatilia jitihada hizi ametutumia taarifa ifuatayo. Skafu zenye picha ya rais wa zamani Joseph Kabila, vijana hao ambao wanadai kuwakilisha muungano wa vyama msapoti rais mstaafu wa DRC walipokelewa na mshauri maalum wa Rais Tshisekedi ambaye amepewa jukumu la kusikiliza wanasiasa wa pande zote ili kuangalia vipi pamoja kutatua mgogoro wa mashariki mwa Kongo
kupitia serikali ya muungano ambayo yanapaswa kuundwa. Kwa mujibu wa Jean Lupembe ambaye ni mmoja wa wasemaji wa muungano wa vyama msapoti Kabila, amesema amejibu wito huu kulingana itikadi ya Joseph Kabila ambaye amedai kila mara upendo wa Kongo, licha viongozi wakuu wa chama hicho wamepinga kushiriki katika mazungumzo haya. Wanaokataa wito wa rais wa jamhuri tunaweza kusema wao ndo wanaunga Rwanda mkono, maana sisi sote tunajua kama nchi na matatizo, na tunajua haswa vita Joseph Kabila ni upendo wa Kongo, kwa sababu Kongo ina matatizo. Wakati umefika kwa aliyekuwa rais wa jamhuri aliandaa uchaguzi wa 2018 ili tuwe na mabadiliko ya kisiasa. Anapaswa kutoa mchango wake, ni muhimu sana. Na baadaye walitoa barua ya kusema ya kwamba hawamfahamu kijana huyu ambaye amedai kuwakilisha chama chao. Mpinzani mwingine ambaye amekubali wito huu wa rais ni Moise Monidela, kiongozi wa chama kitwayo Wahifadhi wa Mazingira na wa Demokrasia. Kwa mujibu wake, lengo ya kila mwanasiasa ni kuangalia kwanza faida ya nchi. Niko mwanasiasa, sifanye kwa mtu njoo alinituma nifanye siasa. Nafanya siasa kwa sababu ni nchi yangu. Na leo nchi iko na moto inaingia kunyumba. Inaingia kunyumba, president rais wa nchi anaisa mkuye wa ndugu mkuye moto inaingia kunyumba, tuzime moto. Siwezi ukatala parce que politiki iko na maana. Kama unatumikia raia, unatumikia nchi. Kama ukutumikia nchi, politiki haina maana. Leo nchi yetu niko na chama ya opposition, leo tuko wamoja, lakini nchi yenyewe iko na problem, ndio maana hiyo. Hadi sasa wapinzani waliokuwa na ushawishi mkubwa kama vile Moise Katumbi, Martin Fayulu na Joseph Kabila mwenyewe wameendelea kupinga wito huu wa rais wa DRC wa kutatua pamoja mgogoro wa mashariki kupitia serikali ambayo inapaswa kuundwa baada ya majadiliano haya. Shukrani Mbelechi Msoshi kwa taarifa hiyo. Na sasa nampisha Shedrack Masasu kututetea dondoo za michezo. Naam, asante sana Samia Wame. Ni kwamba kwenye mwendelezo wa mechi za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mechi za mkondo wa kwanza hatua ya robo finali, klabu ya Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini imetoka sare kutofungana dhidi ya El Zamalek ya Misri, huko ASEC Mimosas ya Ivory Coast wao wamechapwa 1-0 dhidi ya RS Berkane ya Morocco, na Al Masry ya Misri wao kicheza nyumbani dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0, na CSC Constantine ya Algeria wao wamefungana bao 1-1 dhidi ya USM Alger kutoka kule Algeria. Katika ligi kuu ya soka pendwa ya England jana, AFC Bournemouth wao wamechapwa 2-1 na Ipswich Town, huko Brighton Hove Albion wao kinyukwa 3-0 dhidi ya Aston Villa, kama Manchester City wao wakishinda 2-0 kufunga Leicester City. Newcastle United wao wakashinda 2-1 dhidi ya Brentford, huko Southampton wao wakitoka sare 1-1 na Crystal Palace, huko vinara wa ligi Liverpool wao wakipata ushindi finyo bao 1-0 dhidi ya Everton. Mpaka sasa Liverpool wanao matumaini tele kukaribia kutoa ubingwa wa Premier League msimu wako mbele kwa tofauti alama 12 dhidi ya Arsenal walio katika nafasi ya pili wakiwa wameshajikusanyia alama 73 kileleni. Kocha Arne Slot amepoteza mchezo mmoja tu wa ligi tangu achukue nafasi ya Jurgen Klopp. Leo Alhamisi Chelsea wapo nyumbani darajani wakiwakaribisha Tottenham. Kwingineko kwenye masumbwi, bondia wa Uingereza Kano Beni amesema kwamba anaendelea kujifua kuwa na kupata uzoefu wa kutosha kabla pambano lake lijalo, na akitarajia kupanda ulingoni kupigana na Mwingereza mwenza Chris Eubank Jr. The Destroyer Kano anatazamia kucheza dhidi ya mpinzani wake huyu mwishoni mwa mwezi huo Aprili kwenye uwanja wa Tottenham. Beni mwenye uzito wa wetweta atalazimika sasa kupunguza uzito wake ili kuweza kukabiliana vyema na Eubank katika uzito wa kati. Lakini wakati huo kocha wa mchezo huu wa masumbwi Don Charles amependekeza kuwa hapendelei kuona bondia Derek Chisora akicheza pambano dhidi ya Daniel Dubois kutokana na utofauti wa umri na hali yake ya kiafya. Chisora anatazamia pia kuona pambano lake la 50 na la mwisho kwa mwaka huu, na ametoa ombi la kupambana ama kuwa ni ubingwa wa dunia dhidi ya Daniel Dubois. Nahitimisha dondoo za michezo. Shukrani sana Samia Wani. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii, Rais Donald Trump ametangaza viwango vipya vya ushuru wa bidhaa kadhaa zinazoingia nchini Marekani. Viongozi wa kijeshi wa Niger wamewaachilia wafungwa zaidi ya 50 wakiwemo mawaziri na viongozi waandamizi kutoka serikali iliyopita. Na hapo baadaye kidogo nitakuletea gumzo linaloangazia mkutano unaofanyika jijini Kigali kuhusu akili mnemba. Hii ni BBC.
Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Hii ni Amka na BBC na mimi ni Samia Wami, na tusonge mbele. Serikali ya kijeshi ya Niger imewaachilia wafungwa zaidi ya 50 wakiwemo mawaziri wa zamani na viongozi wengine waandamizi waliokuwa katika serikali walioiangusha mwaka 2023. Esther Luambano na maelezo zaidi. Miongoni mwa walioachiwa ni mawaziri wa zamani wa ulinzi, mafuta na fedha pamoja na maafisa kadhaa waandamizi wa jeshi waliopatikana na hatia au kutuhumiwa kupanga kutaka kufanya mapinduzi. Rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum, ambaye amekuwa chini ya kizuizi cha nyumbani tangu jeshi lilipochukua mamlaka mwaka 2023, hakuwa kwenye orodha ya walioachiliwa huru licha ya wito wa kimataifa wa kumtaka kuachiliwa huru kwa kiongozi huyu wa zamani. Waziri wa sheria wa Niger, Aliou Dauda, alizungumzia suala la kuendelea kuzuiliwa kwa rais huyo wa zamani. Aliambia BBC kuwa usalama wa nchi ni muhimu zaidi na suala la kuachiliwa kiongozi huyo ni suala la ndani nchini Niger na linahusu Niger na sio shinikizo kutoka mataifa mengine. Bazoum anatuhumiwa kuhujumu usalama wa taifa hilo. Kuachiliwa huru kwa wengine ni miongoni mwa mapendekezo ya kongamano la kitaifa lililofanyika Februari, pamoja na kurefusha utawala wa General Abdurrahman Tiani kwa miaka 5. Mawaziri na maafisa walioachiliwa walikamatwa baada ya mapinduzi ya Julai 2023 ambayo yalimweka General Tiani madarakani, na walikuwa wameshikiliwa kwa madai ya kula njama za kudhoofisha usalama na mamlaka ya serikali. Shukrani Esther kwa taarifa hiyo.